ni wapuuzi. Mlikuwa wapi? Nimewatafuta nyumba nzima tangia asubuhi. Eti na sasa hivi mnanitolea macho tu. Mlikuwa wapi? Jesus. Jesus. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Nawe mpuuzi. Wewe ndio tulikuwa tunakutafuta. Niambie haraka, ulikuwa wapi? Na hesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Niambie ulikuwa wapi? Jesus. Kumbe amnijui vizuri eh. Yaani nawauliza, mnanyamaza, mnaniletea kiburi wakati mimi kama baba yenu tu. Sasa nakwenda kuichukua ile robot control machine na izima, na wote ndio tutakuwa mwisho wenu. The Freedom Fighter. Oh yawe. Wanaume? Hiya. Hiya, hiya, hiya. Jesus. Hey. Hey. Oh wanangu, mbona kama table change vile? The Freedom Fighter tena. Hisi slogan ya mse kolanko hii. Table change wanangu. Hapa ngoja ni kaze kwanza. Nione umebadilika kweli. Naona kama table change vile. Wasijoka nikata vinyanya mshenzi yao. Ngoja kwanza ni wakazie kwanza. Nione kwanza kama umebadilika kweli. Ngoja kwanza njaribu tena mara ya mwisho. Kama table change wanangu. Masola Freedom Fighter tena. Mwana kama wataka nte kizazi yao. Ngoja kwanza ni kaze kidogo kwanza. Nione umebadilika kweli. Mwana naanza kuagapa sasa. Ngoja nkaze kwanza. 1, 2, 3. Haya ngoja nkaze Mr. Fernandez kwanza. Kaza kidogo haya tuanze kwanza. Hivi nyie, mnajielewa kweli? Mnaniletea maswala ya sijui The Freedom Fighter. Mmeambiwa mimi nayataka hapa. Sasa nasemaje? Naona mmekuwa. Naona mnataka kupoteza maisha. Na kwenda kuichukua ile robot control machine na bonyeza batani. Wote mpotee duniani. The power of Kazira Mimba. Oh yawe. Mimba, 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 mimba. Jesus. Jesus. Hey. Jesus. Hey, hoya wanangu wa Kenya na TZ. Hii Kazira Mimba si ya mzee Kawango hii. Akisemaga hii tu, ujiandae kuliwa kishundu hapo. Hoya wanangu, hawa kwa serious washabadilika mjue. Wamebadilika. Table change wanangu. Nafanyaje sasa? Nafanyaje wanangu? Kazira Mimba tena. Hapa masuala kuliwa kishundu yanafuata hapa. Mzee Kawango ndo anaitumiaga hii. Ngoja kwanza ni kazi ya mara ya mwisho. Nihakikishe kwanza kama wako serious kweli. Hoya wanangu wa Kenya, wako serious mjue. Alafu maroboti hawa. Yaani hapa akili yangu ishaanza kuchanganyikiwa mjue. Natamani tu ni hata Yesu ni pae angani. Wanione na paa tu. Au alizi pasoke ni ingie chini. Hoya wanangu, mlango pale uko wazi wanangu. Hajakaa roboti pale. Wakiwa serious kwa mara ya pili tena. Hey, yaani hapo anachomoka kama kishada. Ngoja nijaribu tena. Ngoja ni kaze sasa. Hivi nyie, mnaniletea ugaigai na utaila, si ndio? Sasa ngoja nikachukue robot control machine. Naona sasa mnaniletea upuuzi. Ngoja niinuke sasa. Jesus. Jesus. Hey, haya wanangu wa Kenya. Hapa mambo yashakuwa serious. Yaani hata kama kusoma ujui, picha uone. Ngoja nianze kuhesabu nitoke mita hapo kibati. 1 kujitayarisha. 2 kunyangisi nikae vizuri hapo. 3 Haya, tuanze kutoka baluti hapo. 1, 2, 3. Kunya ngishi. Shulikona nitafuta wewe. Shasha leo inche kolonko. Nimekuja mwenyewe. Ba vipi unantaka? Wagonavi hii. Lakini mimi sikuwahi kukutaka hata siku moja mzee Korongo. Na pia wallahi kabisa sikuwahi kukutaka. Mimi naomba tukaeni chini tuzungumze kama watu wazima. Mzee Korongo, tukae chini tuzungumze kama watu wazima tu. Tafajari ushinikuje. Unaniona mzee Korongo na kiwalaisha kama kidonge cha panado cha Kenya. Na ndio maana naniita Ntunshima ba kidio. Mimi mzee Korongo bado mtoto tu, ilipashwa sasa hivi niwe na nyonya. Ushinikuje mtoto wa watu, tafajari tangia nshaliwe na miezi miwili sasa hivi. Ushinikuje, shtaki wala ushinikuje, mimi sio Ntunshima.
Haya wanangu, shobo zimeniponza mjue. Yali mshinda Dr. Livingstone. Nimeingilia show. Sasa ona naenda kuliwa kishundu huko. Haya wanangu wa Kenya, tunafanyaje hapo? Oya maroboti wa shiwa kazi chafu we. Tunakusikiliza mzee Koronko. Tuambie bosi wetu mzee Koronko. Ishasha na shema, umefika wakati wakutekeleza kile kitu ambacho niliwaambia ba. Ye, nakikumbuka. Tunakikumbuka mzee Koronko. Ndio mzee Koronko. Nikumbenjua kishundu. Huyu lazima awe kishundu. Alikuwa anatutesa sana. Basi shega tu. Je paf kashila mimpa. Oya we. Mimpa. Mimpa, mimpa, mimpa. Lazima azalishwe. Kizazi. Hey! Haya wanangu wa TZ na Kenya, ndio yamenikuta mwenzenu huko. Yamenikuta na kiwalaza changu kama ugali wa mbwa. Yamenikuta wanangu huko. Oh yeah we. Kishundu icho kishaliwa wanangu. Kizazi. Yeah, you know. Kizazi. Hey! Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Nendeni mkamshike miguu yake, nianze kazi shasha. Nenda kamshike mguu wa kulia, mimi namshika kushoto. Wanangu kishundu mjua hicho. Kishundu, kishundu changu wanangu. Daktari, unachoshangaa ni nini sasa? Hebu tupe majibu ya vipimo vyetu. Yaani baada ya mzee Koronko kututembezea moto na askari wake, yaani ghafla tu tumeanza kuhisi watoto wanalia tumboni. Yaani hatuamini. Tunaona maajabu. Hebu tuambie, umeona kuna watoto wangapi katika matumbo yetu daktari? Tuambie haraka ujue. Kiukweli hata mimi siamini macho yangu. Siamini. Yaani kwa hichi ambacho nimekiona kupitia vipimo, siamini. Haya ni maajabu ya dunia. Daktari, ndio tuambie sasa. Unazidi kututisha ujue. Basi sawa, ngoja niwaambie tu, maana ni haki yenu. Nikianza na wewe bibi Nyamizi, baada ya vipimo vya ultrasound, tumbo lako linaonesha lina watoto 24449 na nusu. Na huyo nusu huyo bado mtoto hajajiumba vizuri. Akijiumba vizuri unakuwa na watoto 24450. Daila. Jesus! Hata panya na paka hawazai hivyo jamani, bibi Nyamizi. Nikimaliza na wewe kichefuchefu. Haya ndo maajabu ya dunia sasa. Tumbo lako linaonesha baada ya vipimo vya ultrasound, tumbo lako linaonesha lina watoto 49969. Jesus. Look at my face. Jesus. Like I could have killed a lot of people. Kusema ukweli, nashangaa sana. Na kupitia nyinyi, mnadhihirisha kabisa mmekuja kulitimiza lile andiko la Mwenyezi Mungu. Njooni muijaze dunia. Mzee Koronko umetuweza kwa kweli. Kichefuchefu. Twende tu tukaijaze dunia. Daila. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Oh,